kama mzaliwa wa kwanza, Mungu amemtenga kwa ajili yake, ndugu zake wanaomfuata na wenyewe wanaenda staili hiyo hiyo. Unasema manake ni, manake ni ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna nguvu ya kuambukiza, la sivyo asingekuwa mtangulizi. Anakuwa mtangulizi kwa sababu ana nguvu ya kuambukiza ndani yake, ili alichobeba na wanaohusika naye wabebe chocho. Na shetani anakipenda sana hicho. Kwa hiyo akitaka kuvuruga familia anapandikiza kitu kwa mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ndani ya mzaliwa wa kwanza kuna nguvu ya kuambukiza ndugu zake. Unasema Mwakasege anaongea kitu gani? Akitaka kuvuruga elimu anamvuruga mzaliwa wa kwanza, anapata shida kupita form 4. Uwe na uhakika na wanaofuata watapita form 4 kwa shida kama watapita. Inamaanisha kuna wengine hawatavuka. Nimecheki familia zingine ambazo hakuna watu waliovuka kidato cha 4. Kuna familia zingine hakuna kidato cha 6. Tuna familia nyingi nchini ambao hawana mtu mwenye degree kabisa. Hata hiyo degree moja. Wanazaliwa, wanakufa miaka na miaka. Hakuna kwenye familia mwenye degree. Na mnaona ni kitu cha kawaida. No. Tafuta lango lilishindwa kuvuka hapo, na kwa sababu hiyo limeambukiza wengine wote, na mnapata shida kupita. Mtangulizi akipewa mimba kabla ya kuolewa, anaambukiza hicho kitu kwa wanaomfuata. Unakuta na wenyewe wanapata shida hiyo hiyo. Kama baba akizaa nje ya ndoa, watoto wake wa kiume na wenyewe wanaambukizwa kitu chocho. Kasome Biblia yako. Tatizo liko wapi? Aliko kwa wale. Ndio maana unakuta wanahangaika namna ya kutoka kwenye shida. Hawajui wanatoka tokaje, kwa sababu tatizo sio la kwao. Tatizo liko kwa mzaliwa wa kwanza, lakini anapata shida mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mzaliwa wa kwanza ni mtengeneza kiwango cha maisha. Ndio maana anasema ni mtangulizi. Anatengeneza kiwango cha maisha cha familia. Na ndio maana lazima ufight juu ya mzaliwa wa kwanza, ili aweze kuvuka. Akikwama yeye na ndugu zake wa kuzaliwa watakwama, na uzao wake yeye atakaozaa atakapokwenda kwenye